Kop Kop TV ngibela kanat jalo lo show Kop Kop TV mabadiliko ndani ya jamii tumia kwa Kiswahili alasho Kiingereza alasho kwa maana Kiswahili watu wajue. Wapendwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Wale ambao ni nani mwanzo watu pia watazama. Hapo ndio kile wanaelea karibu na wale media tulioalikwa kufika hapa ndio wanaoruhusiwa kusimama. Usijae hapo mbele mtapo distract. Umesimamisha kamera afu alizi nguo. Ndio sema mimi nikuje. Tena mlongo mbele mbele shida na baba. Baba. Oh. Ah iya. Yo mama. Eh baba. Kisendia? Ndio njia rangai. Oye. Yuru bulurari siyo la Dar es Salaam. Yes, sir. Mkinda kama mabaye lalile ngalifu omia kisa sabina saba. Yes, sir. Paranga ilo ngajo na nuni kisi kiyoga kiki ambaye ni jirudara bege asama. Yes, sir. Manu goto. Yes, sir. Kijo ashena lengi yetu. Yes, sir. Na kore ndo kisapu kutaruba ilaini. Oh, yeah. Kite jube yike ngurai nikingo nikindero. Yes. Yambalbal. Ya Dar es Salaam wene ukwani. Amjaloro pa na bake Dar es Salaam mabake kiti. Yesheba na bila yelewu. Oye. Elana ina kumonona agwa iyo. Yesheba to. Kiki sienga ya shorba ya mirejo. Oh. Bemi kuwo alam orori yangai. Yesheba. Biki ndobere kuna ba po kimbi kishuku. Oh. Madamira bangata na tiaga diyo tindilo maria. Yesheba. No dake non kino sorori yangai. Yesheba. Beiru kulu hanaga ajo eti yangai tene bo iyo. Oye. Lalana ina ki yuni kinda rasake ndai. Oh. Kona dungana liki wiki kutu ingura bingu pima yana nene. Oh. Nima ya nakiki yoksi lolo likita gelrua. Oye. Iwe ituruki yura na Dar es Salaam. Yeseba. Opuani ya mkia rasire ni popo wakini. Oye. Nelanya ilo. Yeseba toku. Kwa teni yuni baidoki ya erote mkiswa hili meni ngulkulutu mwanaka. Wapendwa katika Bwana. Shughuli ya leo ni faraja kwetu sisi tunaoishi Dar es Salaam. Kubwa. Na leo nadhani kama msaidizi wa askofu alivyosema tumegusa maeneo mengi sana ya jamii. Ni 1998 tulikuwa tumefanya shughuli hapa mpaka leo tumeacha ujumbe kuhusu habari ya maa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo baba msaidizi wa askofu tunafurahi umekuja umetupa nafasi ambayo tumeweza kwenda ndani zaidi kuhusu habari ya neno la Mungu. Lakini kubwa zaidi wazee wenzangu ndio tumetaka kuwapa hawa ndugu mtusaidie kwa simika wapate nafasi hiyo. Ndio kubwa zaidi hapo na uzinduzi pia wa eneo lenyewe na baraka katika eneo hili. Karibuni. Ashenali. Lejaga. Ashi. Gerasi dandugu. Tankai. Aibwa banga ilonga nako. Nase. Ara fugiedo. Oye. Mwere ndoki na agwa iyo ne ngomono. Nai. Ngomono. Nai. Uwa ula isha iya. Yes, sir. Nikira amalishoni. Nishewa.
Niko rukoro dende subu. Nijia. Aido hisubu na begi nyani. Nesebo. Mure na aliko moro tena na armuli lelian oleshi. Nai. Nai yole lo. Nesebo. Niki joki kuro kiku rukoro begi moro tena po. Nesebo. Beta kunagi shuna po. Napo. Beme na kunagi shuna ugaraga benose dana. Nesebo. Neme kishuna kishuna ni ugaraga lolonga. Oji. Nika damu da joki moro na begi no moni na yamo. Nesebo. Kule dingara na tamenya na keumuni. Nijia dende. Yana ima agomuri. Nesebo. Yene muri kiedo miyololo. Mbaba. Nesebo. Kaya kiedo biki omoni ndai. Nesebo. Zinjosho yota ata. Oye. Nika abisisi yob. Nikendana. Oye. Ama ikendana. Oye. Mata inana uwe yoku no omono. Nato nungo ato kinjo. Na jashe. Ache na jashe. Kite jashe po kina jo. Ache na lini njo yoku kuna kishubika na matishoni. Ache na lini. Kendo siyemu. Oh!
Hai boya, hai bo, hai boya, hai ngara iya ngai bo. Hai boya, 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 karunguzao na maziwa hivi tu inaenda proto inaenda makaa kwa makaa sawa sawa haya leo niko le bwana na zile fimbo unajua kufanya kabla saa 6 la ya mat tanga mena longo vidala inkaitu kielunga na vidu jo grikor magilan dia do king e na ko nale ai ho si le jebin e mo do ni jo to Anaanza. Ndio sinale huko. Mwekana ndio ile kuma. Nai. Mwekana ndio ile kuma. Nai. Bora ikwa nani? Nai. Bora langu wanyangai. Nai. Mwekana ile bodo sabo. Nai. No la yo. Nai. No ndo yi. Nai. No gara bodi. Nai. Don bobo si dai. Nai. Don loro bodio. Nai. Don bolo. Nai. Don bolo. Nai. Don maga yo melo. Nai. Don lo jo ringara. Nai. Don lo jo ringishu. Nai. Don na si anga ni ni. Nai. Don sa si oro sho. Nai. Bora ikwa nani si dai. Nai. Don lo de de Nai. Ame lono. Nai. Doi jo minne. Nai. Mege du rangara. Nai. Mege du rangara nono. Nai. Duya si rangara. Nai. Mege du no rangara. Nai. Ano na si. Nai. Nikisogea vizuri kidali nyuma kidogo watu watapata nafasi ya kupiga picha. Nikisogea kidogo. Toja Hodorere. Vende kinyorushiki. Toja Rena Dar es Salaam. Toriko na Dar es Salaam ni Tanzania. Tuko la Boki. Ndugu la Ngera. Na Tongera. Na nikiningera nini msije. Tuyo Lorere nono. Toja Hodorere nono. Nikimanya nenga ile kidogo.
Aji Johnny Lemomo, Aji Dar es Salaam tena. Akore ti Arusha bukunyel kirani. Dia ngana jene karisen. Ara ulmoleliani ruachalo mukoti. Ndio atashana leng jama yanda yenga. Asante sana kiongozi kutoka Boma Lolingo. Aji nanu Tumaini Tobias Leboki. Liza Leboki wala ritani. Na waleta Larusa abukunye Mandulu tani kino na mbere waleta Dar es Salaam na Salasala Salasala ndio na abukunye nanu kwa Ganara Kawenara Kawenara ndio ndio la ser Kawenara Kawenara tuko asante sana ashena lenore tata oleguanani embalbal ya Dar es Salaam ndio lola Lomaria Nengamu tutawapokea kabisa. Huko alaweza atakupokea wa mole tutawapokea huko wa mole. Anda basi la historia. Asante sana. Ndio mwenye lo Rumeno Lebwanga. Na lugoba na manya. Analo naingwa ladoe. Darasa no anaga igwanga baro maro mai. Lor angila na lor dereti. Omo no kitendo kai. Dale sama no la bagi ngara ndale gredo ngenda bahari ma bologi kage lugoba ra yamanya ni nyangana di ni nyang hagai angangana di mara arasano le puani sata lisi sengai orera no aji mesha kibaskoi anol kishimu ore wina bukunye to la rusana leji moshono ore tena Dar es Salaam mama ni wina ji Tabata Sekere ndio. Arul Moleliani Olkisari kai. Sawa sawa. Asante sana. Le Gerson le Yamat. Ole lwe na imwa ne ejinya na ji osunyai tolarosa. Ole na rana le na chemio ol Moleliani. Lo kidirani. Msengeni na tegemea ya mata kifika pale ni kimuandika lakini tunaona ili ambalo amemwambia linalo husu utunzaji wa jinsi anavyopaswa kutunza jamii yake na watu wake na waandie watu wa Kristo kwamba kuna umuhimu wa kuwatunza watu wake kuna umuhimu wa kudhihirisha imani ya Kikristo na pendo la Mungu katika kutunza watu anasema mtu yeyote asiyewatunza walio wake sisi tunafahamu nini maana ya kutunza na wamasai wanasema
aramatare imenija aramatare arasu engiritare engiritare kia te aramatare na utunzaji au uchungaji. Sisi tunachunga ng'ombe, tunachunga mbuzi, tunachunga kondoo, tunachunga watu. Eramatare njo eramatare, kutunza ni kama kuwapa chakula, matibabu akiugua ndio utunzaji wenyewe huo, kuelekeza ni utunzaji, maonyo ni utunzaji, shauri ni utunzaji, kufundisha ni utunzaji. Ili mtu akitunzwa, mtu akili anatunzwa, mwili anatunzwa, roho, huyo mtu anakaa katika hali yake ya uzima na anamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mtu asiyetunzwa ni yule ambaye ana njaa, akiugua hatua asaidiwi, hana nguo, hana elimu, yupo yuko huyo mtu hadhirishi utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hilo ni neno la kutunza. Sasa anasema eramatare walio wake, walio wake, na akakaza hapo kuonyesha kwamba wa nyumbani wake. Hili neno walio wake au wa nyumbani mwake inazungumza undugu. Anazungumzia nini jamani? Undugu. Undugu. Anazungumzia undugu. Sasa undugu unaweza ukapanuka. Unaweza ukaanzia micro to macro, micro to macro, unaanza kuanzia chini kwenda mbali zaidi. Ehe. Watoto waliozaliwa na mama mmoja wanasema ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Nanga jamu. Eh? Nanga jamu ama ndasa bona kaja. Hapo yuko. Neti lomoru obo. Lomoru obo ya kasenya. Nanga ja na baba, ngera baba. Na yola baba, anga kira yo vile lishiye, eh? Umenija. Nelo rada kuona ni ndugu na panuka tu. Neti hilo ndo yuo ba odala la yuo ba rafo ndo yuo yomo. Nanga janganganda. Yesu sengai. Ena yesu beti legwa na longa ngiche mitu runyo. Mitu runyangang. Nelo take nija naenda hivyo. Hatuwezi tukaisisha jamii inayokwenda bila kujielewa. Tunapata heshima katika makundi haya. Lakini nini maana makundi? Ni kutengeneza ile upendo ambao ulikuwa unakuja. Tunaamini mikono tulionao, miguu tunayonao, tunaendea kwenye matatizo saa sote za maisha yetu. Mikono yetu yanatenda mambo mabaya kwa saa sote. Lakini pia yanatenda mazuri. Jamii ya Masai kujiamini hivyo kwamba kila subu yake na mambo yake. Unaweza kaja ukatengeneza mabaya, ukaendesha gari, ukakanyaga mtu, mali ya mtu, ukakoka nyumba ya mtu bila kukusudia, au umekusudia kwa ulevi wako uliokunywa tangu jana mpaka unalala. Nani waingie katika nafasi hiyo? Ni malaika nani kuona haya mambo yapo tu? Na naitwa Joseph Oleloningo Saivoye, mwenyekiti mstaafu wa ma ambayo pati moja nzuri tulianza 1975 1977 tukafanya uchaguzi na libahatika kuchaguliwa. Tulikuwa viongozi enzi hizo, tulikuwa na rika moja linaitwa rika la Seuri, kama yule bwana alikuwa anasema, tulikuwa karibu ni 35 unaona. Lakini kwa bahati moja nzuri tumebakia 12 sasa hivi. Wawili wamekwenda Arusha, wa 10 wapo hapa Dar es Salaam. Na baadhi yao wamekuja hapa. Mmoja hapa na John Lotuno ni mmoja katika hao ambao tulikuwa hapa Seuri. Kuna wengine tuliwaambia lakini hawakuweza kuja, ambao kidogo wamekuwa katika mambo ya udhaifu kidogo. Lakini afya zao bado ni nzuri, ni kwamba tu wengine inawezekana kupata nafasi. Labda uzungumzie lakini leo ni nini mmefanya? Hapa leo tulichokufanya leo ni kuasimika wazee. Bahati moja nzuri nasema kama tuliwateua viongozi watano, ambao hao viongozi watano wamesimikwa kwa Laigwanak na kwenda pia pamoja na koo zile Molel na Liza. Na tumewaweka wako watano. Mmoja ametoka Pwani na wanne wako hapa Dar es Salaam.
Kwa ujumla ndio wamepewa madaraka kuja kuendesha mambo ya mila hapa sasa. Nikwambia bahati nzuri nilichaguliwa 1977 mwezi wa tatu, na leo hii labda atakuwa ananiita tena mwenyekiti mstaafu, kwa sababu sio mwenyekiti tena, nimetoka kwenye hiyo bado Aha, mheshimiwa Dr. Lemide ananiambia bado mpaka, kumbe inabidi tufanye uchaguzi mpaka tutakapopata uchaguzi tuwaite hawa ili, alafu ndio nitawakabidhi. Kwa hiyo bado ni mwenyekiti wa ma Enaboishu, wanaita Enaboishu wa ma waishio Dar es Salaam. Mimi ni Dr. Goodluck Joseph Ole Medeye, ni Olaigwanani, lakini nilikuwa mimi naibu waziri mstaafu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hapa tulicho ardhi hii tuliposimama leo ni sehemu ya ardhi ya kijiji cha Makumbusho, lakini tumepewa eneo hili tuendeleze kwa kujenga boma kubwa la jamii ya Maa. Boma atakalojenga litakuwa na matumizi yafuatayo. Kwanza, litatumika kwa ajili ya kuabirisha mila na desturi za Maa, makabila yale yanayounda Maa. Lakini vile vile litatumika kwa ajili kama sehemu ya kitega uchumi kwa wale vijana wetu ambao wamekuwa wakichuuza bidhaa zinazotokana na kazi ya mikono ya Wamaasai. Kwa hivyo badala ya kwenda kutembea barabarani, tutawapa fursa waje wafanyie biashara yao hapa. Lakini jambo la pili, tutakuwa na kituo cha kufundisha lugha ya Maa hapa, lugha ya Maasai hapa. Kwa hivyo wale watoto wetu ambao hawajui lugha hii watakuja kujifunza hapa, ili nao waweze kuwa sehemu kamilifu ya jamii. Lakini vile vile vijana wale watakaotakiwa kuingia jandoni, kwenda kupelekwa jando, kutahiriwa, tutawapatia mafunzo hapa, kwa sababu kama unavyojua mafunzo ni vijana kabla ya kutahiriwa wanapelekwa mafunzoni, wanafundwa alafu ndipo wanapelekwa kutahiriwa. Na baada ya kutahiriwa kutakuwa na mafundisho, wataendelea na mafundisho kwa miezi mitatu, ambapo watajifunza mahusiano katika jamii, kwa maana ya mahusiano yao na wadogo wadogo zao, wale wa rika zao na wale wazidi, mahusiano yao wao na wanawake na wanaume lazima wayajue. La pili, watajifunza ulinzi wa taifa, misingi ya ulinzi wa taifa, usalama wa taifa, kwa sababu kwa kwetu sisi tuna mambo mawili ambayo mwanamume atayafia: atafia familia yake, atafia mali yake kwa maana ya ardhi, pamoja na mali nyingine kama mifugo. Yaani utakwenda vitani kwa ajili ya kulinda hivyo. Sasa tukitazama hilo katika unani mkubwa, upeo mkubwa wa kitaifa, basi kumbe tuna nafasi, vijana wetu wana nafasi katika ulinzi wa taifa letu. Lakini zaidi ya hayo, basi tutakuwa pia na mikutano yetu tutakuwa tunafanyia katika eneo hili. Kwa jina naitwa Antonia Sangalali, mwenyekiti wa machifu Tanzania kutoka Simiu. Kwa hiyo nimealikwa kutoka Simiu, nimekuja kwenye jambo hili. Mila zimebaki kwa Masai. Haya marika mnayozungumza wengine hawana. Mtoto mdogo anakukata ngwala na kupiga fimbo, lakini kwa Masai haya hayapo. Mzee akisimama kimasai, watu wote wanakaa kimya. Lakini kuna wengine mzee akisimama ndio wakupigwa. Sasa hizo ni mila. Tunataka turudi tuige mila zenu. Leo mnaongelea habari ya kuwa na sehemu ya vijana kufundwa na kutahiriwa. Jambo jema sana. Mmeunda hapa viongozi watakaosimamia mkoa wa Dar es Salaam. Ni jambo kubwa na ni jambo la kihistoria. Kop Kop TV, ngibela kanat jaru no show. Kop Kop TV, mabadiliko ndani ya jamii.